Ni chafuka soko yani. Insta, kwa hili janga la dunia hili corona. Hatari mwanangu wewe na diwani bora ukimwi. Hapo sasa wanasema nini? Ina dalili zake kama ugonjwa nao. Homa kali ya mafua, kuumwa kichwa, kubanwa mbavu. Jinsi sasa inavyoambukizwa. Na nini? Kamba lina mtu anayepiga chafya. Shina huko. Kama lina mtu anayepiga chafya, ukiona mtu anayepiga chafya kaa naye mbali mita mbili wanasema. Afu ona nao mara kwa mara. Hadi matuini. Maana sisi tunalala wengi wengi. Ndio hapo sasa. Inatakiwa umelala umejifunga kitambaa usiende. Hadi matuidi wa Juve mwanangu. Kose pumzi ufe bure kisa corona. Oya matuidi wa Juve mwanangu wanao. Kuno hivyo wanangu. Uza uza uza. Lionel Messi. Imba. Una sababu corona. Unajua. Unajua kama anatoka wapi sasa yeye kweli sogea sogea basi. Wanasema msimu. Ah, sisi tukane sana. Hata viatu vipi ndogo? Hata viatu kisimu sana. Kweli. So poa. Mwanangu tunaangalia angalia hapa. Naona. Bongo bongo tutaisha sana. Poa mwanangu wewe. Vitu zaidi si atuogopi. Tunaharibiana baba. Vipi kwani ndio nini hivyo vitu zaidi si atuogopi hata ungekuwa. Sasa watu tusijambe jamani. Ila baridi tu. Yes kanaruka. Kwa vizuri. Kwa njugu nini? Bwana njugu ya nini? Mimi tunajua imeipa mixa nini. Kweli. Tunaogopa mtu anayepiga chafya tu sasa hivi. Headshot.